kuwa namna hii. Asante sana. Nikwambia ya kwamba majina ya Kongo, mimi naitwa Steve Berai, mzaliwa wa West Mkirango. Naitwa Mande. Mimi ni mzaliwa hapa hapa tu West Mkirango. Jamani, kulikoni hapa? Inakuwa ni shughuli nzito katika mwanzo huu. Pasi lefu. Pale kwenye kisanduku namna gani wanatoa? Tombe River kwa kuwa champions wa Super MP Cup 2023 edition. Wako na zawadi yao 100,000. Wanazo top up ya mheshimiwa Dick na mheshimiwa Moracha 4,000.